Waje ni rafiki, tumemwachia tu akae kae naye kidogo. Karibu sana Your Excellency. Asante sana Governor Wesley, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, viongozi wote, kanisa, watumishi wa Mungu ambao umetuongoza siku ya leo, na wote ambao tumekuja kwa hii ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, makanisa yote hapa nishaingia. Na nikiingia SK last time na huyu juzi, huko akisalamena ukisema Bwana asifiwe, unasema asifiwe Yesu Mwokozi. Bwana asifiwe. Na leo tuko kwa bishop mwenyewe Kimengichi. Hapa wanasema tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Wanamjibu tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Sasa wale wa AIC mnajua sisi tunasema nini? Tunasema nini? Uhuru wa Yesu. Alafu nimeona ndugu yangu Chemno, huyo ni wa Sabato. Wanasema mjambo wasafiri wa mbinguni. Alafu ile kanisa la mwisho tulikuwa na Governor Wesley, ya rafiki yangu Bishop Arun, hawa ni Pentecostals. Wanasema semeni hallelujah. Bas, leo rais si yetu sisi, ulikuwa nasi juzi kule Wasingishu, na watu Wasingishu walifurahi. Tulikuwa tumekumisi leo ukweli, mpaka tulikuwa tumeshangaa kumbe kwa president ni asara pande hii, because tulikuwa tunakuona upande ule mwingine. Lakini juzi ulipokuja watu walifurahi, ukatusindulia mambo ya affordable housing, mambo ya market yetu ya Wasingishu, na pia mambo ingine yote ambayo tumepanga, ile county aggregation center ama park ambayo tumefanya, tumeweka Moibeni. Hiyo tu tunakungoja next week urudi ama this week, fungue tu haraka haraka ndio kasi iende mbele. Pia hii town ya Iten na watu ya Elgeyo Marakwet, ukisikia dada yangu Sholea anasema hapa ni nyumbani kwa Kugo, kila mtu hapa mwenye amesoma, wasomi, wafanye biashara, wote wanaishi Eldoret. Kwa hivyo Your Excellency, mimi ni governor kidogo ya upande nusu na upande ile nyumbani, kwa sababu ilikuwa najunguza sana waliposema professionals waamuke. Nilikuwa nimekaa na karibu na Chris Kipto, nikaangalia macho nikaona hakuamka, nikasema huyu ni wangu, ni wa upande ule mwingine. Your Excellency, sisi tunafurahi sana kwa sababu ya maendeleo na plan yako ya kufufua uchumi ya Kenya. Na tukisikia mambo ya judiciary, mimi si wakili, lakini sielewi ni nani huyu anapinga affordable housing. Juzi ulipokuja tumekuwa na mkutano kubwa sana na wafanyikazi wa county, mambo ya uptake. Tayari wako tayari kujiingiza kwa boma langu. Tumewafundisha jinsi ya kuown nyumba. Tayari hiyo nyumba ishaenda kabla haijajengwa. So nani huyu atasimama mbele ya kasi na plan ya president? Mambo ya afya, mtu akufe kwa sababu ya saratani, ati kwa sababu wewe ni judiciary. Tumesema jinsi mwingine alisema juzi, tutapita na hawa. Yaani kibunija. Kali kichose bijo amui. Kali wotilil. Kasi ta president bane. Kwa hivyo, nataka nisema asante sana Your Excellency. Ulipokuja na kuja tukutoa shukrani. Mambo yetu na viongozi wetu wote tulikuambia na tunajua unatekeleza. Asante ni sana, big up Kurani. Magongo imane. Kikibuwa nikesa megura. Kinya gurubu ndiye jingi ukumi. Tabushi kejang. Kakunyurani president. Go president. Kwa nayari jini president gongwe, agargaki nikangwa nginyu. Damagile hasla, kima wanyuru gane. Kabisaso, kia abuti paka smart, lakini, kinye gile hasla, kwa hiti nalega puti itakenge. Motu wa puti itakenge, ngote stai guna otake. Congratulations, thank you very much.